tena watazamaji na wafuatiliaji wa lecture online. Wakati tukatengeneza speedometer ya gari ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya kuelimisha jamii. Ili kutengeneza hii speedometer, kwanza inabidi na slide mpya, ambapo katika slide mpya tutatoa hizi content zote, lakini tutatumia shape mbalimbali. Ya kwanza tutatumia shape hii hapa.
speedometer yetu, na ukipreview itaonekana kama hivi tunavyoiona. Asante kwa kufuatilia lecture 8, lakini usisahau kusubscribe na kushare.